County ya Kisii nigo egatia barai korwase ward ya Nyakoe bakora uno mwemsebe ward ya Nyakoe Cosmas Oyagi babere bagokwanira igoro yengana iyo burendi asabaterebuna okubura ko burendi nigo kwabere gokoine kiwase ekerengo kegoro kwererano nya nabantu gusaganwa na goitwa goikago kwa nigo baya kwana ase umuyego yemu bwa matanga se kinsemo kya kanunda imeyemu ya kitutu chache south ase boigo baruro kubore ochase serikali wetrase wizara yo ndi bweme kwene kiabu na babere bakubeke merobere mekira n'uyo gutinya uburende ase wodi ya Nyakoe nabayigo ase e county ya Kisii ase obwagara muri keto julikerbo norobot yuro na somo yega bwa matanga imeye constituency ya kitutu chache south e wodi ya Nyakoe ase nyagosira egotebekana aitetue nigo bono ensemeyo ya sabiro morembe boigo eserikali gokora ubutuki n'uri akorete egekorekyo kwimukiriwa egitambukero. Wakenya wanataka amani, Wakenya wanataka maendeleo. Na hakuna vile maendeleo inaweza patikana bila security. Security is very important among everything. We cannot have peace without having security. Karibu hiyo. So tunasema vile wale wakubwa wanalindwa, security iwe ipo kutoka watu wa chini mpaka wa juu. Kutoka matajiri hadi maskini. Sasa mi, I want to demand that yule mtu alifanya ile maneno kuwa kijana mdogo ambaye hata ana familia, ingekuwa vizuri akamatwe. Sasa sisi tunaomboleza, tunalilia kijana na mwenye alifanya hiyo yote ako hai na anatembea. Gukwana no mwemsiye bwenseme yo Cosmas Oyagi ni gateba ingana yo burendi bobe ime ya Kenya mona nsema ya Gusii ya bere bobe asago saba umu waziri Kindiki na barayibande ime ya Gusii gweswana nya eryo kuligereria uburendi bwa bere buya. Kwa machina ni Cosmas Oyagi Asmundi MC Nyakoe Ward. Kwanza kabisa ningeanza kurani. Kuna kitendo imetendeka hapa hivi karibuni hapa, kuna jamaa amekufa. Insecurity imekuwa mbaya sana katika Nyakoe at large Kisii county government. Security iko mbaya, hatuna ulinzi wa kutosha. Nilikuwa naomba waziri Kindiki na timu yake, county commissioner wakishirikiana na machief ACC DCC, tafadhali tunaomba security katika Kisii county government. Nataka kuona mikono wale wanasema na mimi kwamba ni mzuri waziri wetu wa security achukue hatua, apange ministry yake. Watu kama mtu amekozea mtu, kama mtu ameua mtu, akamatwe. Hasa yo ni Cosmas akwanirengana yo muraibu ense gocha Gusii ritukori amambi asebo igo asaba abaraibu onsi kuru ense ya moya Gusii wekumo yega abu muraibu ense na kubeka chisia sense ya mo ili kutuara ama gendro. Ni kisungumzia kuhusu rais. Kesho tarehe 17 takuwa na rais hapa Kisii County katika eneo la Mosocho pale chini. Ninaomba viongozi wote kuanzia governor, senator, MCA, wachumbe wote wa Kisii County government wafike pale Mosocho. Hatutaki kuona ile mambo ya ubabe. Ile kitu muhimu tunataka kuona ni ushirikiano. Hatutaki uchokozi. Rais anapokuja, ile kitu tunataka rais asungumzie ni mambo ya hii barabara ya kutoka Marani kwenda Kesieka. Hii mambo ya cancer health. Kuna hii tulikuwa tunachenga cancer center. Ingo reporter ya Egetaseni Kandizi TV, ni nche Julie Kerubo.